Nyinyi ndio mnanajisi watu. Nataka mnianjishi. Allah! Samani boss, hapa tunasajili wapiga kura, hatunajisi watu. Usitumie hayo maneno hapa, tafadhali. Ndio hiyo kuna jisi hiyo nataka. Nataka Aya, majina ni? Chichui mtu anaitwa majina. Nauliza majina ni? Meaning, majina ni names. Hapo kwa names, ndio unaandika majina. Bro, tuuliza hivi. You know your names, right? Majina yako ni majina. Mimi, naitwa Padi Wubonn. Padi Wubonn. Unatoka wapi? Mama yangu aliniambia nilitoka kwa tumbo yake. Yesu! Continue. Awaku ni adopt. Nauliza, unatoka wapi? Nimetoka nyumbani tu, nikakuja hapa. Nyumbani. Nyumbani ni wapi? Oh, nyumbani. Siongezeme nyumbani ni wapi. Nyumbani ni mali nimetoka nikikuja hapa sasa. Funka! Bro, cheki. Unono kitoka hapa. Utapanda matatu? Napanda matatu. Utakuwa umeshukia wapi? Nikipanda hapa inanipeleka mpaka kwa stage. Hapo stage, hapo sasa hapo. Panaitwaje? Hiyo stage hiyo. Hiyo stage inaitwa stage. Sasa hiyo stage. Sasa hapo sio nyumbani. Nikifika kwa stage natembea. Sasa ndio naenda mahali tuenye natoka. Naenda hapo sasa. Hey, nyumbani ni wapi? Where are you from? Kwa kizungu. Chai. Home. House. Oh my God. House. Continue. Okay, boss, nikuulize una miaka ngapi? Lazima mninachisi hivi. Lazima nitoe kitu. Haki vitu za serikali. Si waniambia kukuja hapa kuna chizi ni free. Ona mzee, wanakuuliza uko na miaka ngapi? Yaani how many years? Oh, yes, one. Pull up. Kuna mwaka mmoja. Yesu. Sijawahi chukua kura, hii ndio mwaka yangu ya kwanza. Hai boss, hawezi kuwa na mwaka moja. Moja hawezi. Sasa unaniambia nini wewe? Mbona unaniambia nini? What are you trying to say? Kwani ni mimi najisikia siku nyingine? Ni wewe ninajisi? Somebody I went to school. Mimi nakwambia ni my first time nafanya hii kitu. Ni mwaka yangu ya kwanza, sijaifanya hii kitu tena. Si mnajisi kama mnanajisi, mimi nataka kwenda. Ama ni avocado nataka ni uninajisi. Bro, sufanya, mnaanza kunizumbua hapa, mnaanza kunizumbua nini ati mahali, mimi natoka, nikienda wapi? Sini mwambia naenda nyumbani. Afande, unaweza ninajisi, tumazana hii maneno. Boss, fanya hivi. Fanya hivi bro, kama mnanajisi, mnanajisi, ni nini unataka, unataka avocado ndio ninajisi. Oh my God! Mimi kuna mahali nataka kuenda. Unaika kuna jizi ni kama kasi kumu sijui kaa nini. Gerara here man. Hii kuna jizi nataka kunieka hapa ni kama kwani kama mjui kuna jizi mngiambia watu. Kwani tunafanyiana nini? Who the hell cares? Nini? Mnafikiri mnatisha? Corruption mnaweza kuniambia niko na miaka ngapi sijui nini mnataka na mimi? Ni nini mnataka?